Kwa majina naitwa Joshua Elisa Palanjo. Mimi ni mkulima mwenye umri wa miaka 25. Ninayojihusisha sana na kilimo cha mboga mboga na pia cha uzalishaji wa mbegu. Na mbegu ninazozalisha mimi nazalishia kampuni ya Alpha Seed. Mwanzoni nilikuwa nafanya tu kazi kilimo, lakini nilikuwa sina idea yoyote au nilikuwa sina elimu yoyote kuhusu uzalishaji wa hizo mbegu. Ya, kwa hiyo baada ya kupatiwa elimu na Vanessa, kampuni pia imefurahi kuona shughuli zangu nazozifanya kwamba zina mabadiliko makubwa sana. Ni tofauti na mwanzo. Na baadaye waliniuliza vipi umewezaje kuboresha kilimo chako. Na niliwaambia kwamba moja kwa moja kwamba tumepatiwa mafunzo vijana wa kijiji cha Maweni tusiopungua 20 na Vanessa. Hivyo kwa upande wa kilimo tuko vizuri. Kampuni ilivyosikia hayo ilifurahi. Katafuta wakulima wenzangu 15 kiwa chini yangu na kuwapatia mafunzo ya kilimo. Hivyo nimeweza kupata wakulima 15, wanaume wakiwa 3 lakini wanawake 12. Sasa hivi sisi kama wakulima hao tuko hatua ya uvunaji, ambacho pia naendelea kujipatia kipato kwa kupitia hicho kilimo. Nikiwa nimeshalima nyanya, nimelima pilipili kwenye miti yausi. Na uzuri ninayojivunia ni kwamba naweza kulima vizuri kwa kuzingatia mahitaji ya soko na kizi vile viwango ambavyo soko vinahitaji. Na hizo elimu sijaweza kuwa mchoyo kwa sababu na mimi nilipatiwa na Vanessa kushirikiana na wenzangu kwa kuwapatia elimu niliyopatiwa ili tuweze kuzungusha au kusukuma ili gurudumu la kilimo.